time I find one with dogs. The fun rabbit. Construction, three troops, Kenya Army, engineer, and the captain, Ole Diki. 1969. Yes. Wow. Lento, you're just going to miss the liver. Engineer. Wow.
vizuri asubuhi. Ndio tujii leta kuja mnaona mambo yote yanaendelea kwa nyingi. Inaanza leta baya na nyingi. Usiambie debit tumekuja hapa. Aye. Eh? Sipombi. Ndio wewe ndo unaleta mashine. Si mimi. Si mimi bila tarehe. Inaanza pia tutaye. Tarehe. Serengeti National Park in the United Republic of Tanzania. Please welcome. You're welcome. You're welcome. You're talking to me? Let's go. Bonvaig, Guahiri. Boom. Woo! Somebody.